Kalonzo Musyoka ambaye ni mgombea mwenza wa Raila Odinga amehutubia waandishi wa habari mjini Nairobi na kusema kuwa muungano wa CORD unataka shughuli hiyo ya kuhesabu kura za urais kusitishwa mara moja na kuanzishwa upya wakitumia stakabadhi kutoka kwa makarani wa kura, jambo ambalo linafanywa kwa sasa. Madai ya Kalonzo Musyoka yanakuja wakati mgombea wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta akiwa angali kifua mbele akiwa na kura milioni 2,660,379 dhidi ya mpinzani wake Raila Odinga aliye na kura milioni 2 hivi. Muungano wa CORD umesema kuwa unatafakari hatua za kuchukua baada ya kudai hujuma katika shughuli inayoendelea kuhesabu kura za urais. Kisho kiapi obtained 7 votes from the diaspora. Martha Wangari Karua obtained 31 votes from the diaspora. Mohamed Abdul Wadida obtained 6 votes. Musalia Mudavadi 20 votes. Paul Ibuge Mugi Mwite 1 vote. Peter Kenneth 78 votes. Raila Odinga 1,224. Musyoka vilevile amesema kuwa muungano huo unatashwishi kuhusu baadhi ya matokeo wakisema sio ya kweli kwa kuwa hayawiani na yale walioleta majenti wao. Aliendelea kusema kuwa baadhi ya matokeo yako juu kuliko idadi ya wapiga kura katika baadhi ya maeneo ambako kura zilipigwa. Musyoka amesisitiza kuwa tatizo hilo limetokana kugoma kwa mitambo ya kupiga kura na pia kwanza upya kwa shughuli ya kuhesabu kura kwa kutumia mfumo wa zamani. Musyoka alisema kuwa tume ya uchaguzi inastahili kutumia mitambo ya elektroniki kuhesabu kura kama ilivyoagiza katiba ya nchi, huku akiongezea kuwa muungano huo ungali unatafakari hatua za kuchukua ingawa kwa kufuata sheria. Moja hatua inazotafakari kuchukua ni kwenda mahakamani kuitaka mahakama kusimamisha shughuli ya kuhesabu kura na kuanza tena. Shughuli hii imekumbwa na utata hasa baada ya mitambo ya kuhesabu kura ya tume ya uchaguzi kukumbwa na itilafu. Hatua hii imelazimu tume hiyo kuanza kuhesabu kura upya katika kituo cha kupokea matokeo ya kura za urais kwenye ukumbi wa Bomas viungani mwa mji wa Nairobi.